Mene mpirike sosi nyingi. Mene mpirike sosi nyingi. Tangi nyingi fijo bure. Lakini nilipata nafasi ya kuja kuambia nini kilitokea, si ndio? Kwa baadhi ya viongozi wa chama. Mene vamo mwanyo mwike, mwafulere, vamo mkutifindu fiki fisokireko, si ndio? Nimekuja mbele yenu leo. Ukiwa mkutano wangu wa hadhara wa kwanza, nishukuru tena, nikumshukuru Mungu, nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniamini kipindi ambacho nimekuwa naibu waziri Wizara Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya uchukuzi. Sasa nataka niwatoe mashaka na hofu. Wengi wenu mmekuwa na maswali kwamba basi inawezekana ile miradi yote haitatekelezeka. La hasha. Nataka niwahakikishie kwamba miradi hiyo itatekelezeka na Rais yuko pamoja nasi. Ndio maana amewatuma waheshimiwa mawaziri ili waje waseme na sisi wana Busokelo ya kwamba mambo yote yatakuwa bam bam. Sasa na jambo hili limetokea ni la kawaida. Mwenga Surumaniaga, msihuzunike, maana wengi wamekuwa na maswali mengi. Ni kama kocha au mpira miguu. Na bahati nzuri leo hapa kutakuwa kuna mechi ambayo hiyo itakuwa kombe la mbunge, tunaita Mwakibete Cup. Kwa kuna baadhi watacheza, ikifika dakika 30 kocha wa hiyo timu atawasimamisha, si ndio? Wakisubiri kwamba waje ufunge dakika 89 ili goli lingie vizuri, si ndio? Na ninyi mtashuhudia leo. Kwa hiyo hilo ni jambo la kawaida kwamba kuna wakati unatumika huku, kuna wakati unatumika huku. Kwa hiyo msiwe na mawazo mengineyo, ni jambo la kawaida mabadiliko katika sehemu yoyote utumishi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ninyi mlinichagua kama mbunge, si ndio jamani? Na mimi ndio mwakilishi wenu, si ndio jamani? Na mimi nitaendelea kuwatumikia usiku na mchana, si ndio jamani? Hii ndio kazi mlionipa. Ile nyingine ilikuwa patoliro boga. Isigiringa ringa tupokee kukialo kwa baba kwa kutolaga bungi, wengine kutolaga kampembe tule ama wakantwa, si ndio? Busokelo eh. Busokelo safi. Mmenielewa vizuri? Ndio. Mmenielewa vizuri? Ndio. Kama kuna watu walifikiri nitatetereka. Haipo. Haipo, ndio kwanza natochea ili kuwatumikia vizuri sana. Na nitakuwa na muda mzuri zaidi wa kuja kukaa nanyi, si ndio? CCM safi. Safi. Kwa hiyo hili naamini kuanzia sasa, ili habari nyingine ilikuwa inazungumzwa itaishia hapa leo, si ndio? Ndio. Lakini kabla sijatoa salamu, na mimi niseme pale alipoishia mheshimiwa mbunge. Mko na mbunge makini sana. Na sisi tunamheshimu sana. Na ndio maana mheshimiwa waziri aliponiambia ana ziara hapa, akaniomba niambatane naye, na kwa kweli kwa sababu na mbunge wenu tunamheshimu, niliona nije. Mko na mbunge makini na ni mbunge mchapakazi, mbunge mwenye hekima na busara. Mbunge anayewapenda wananchi wake. Sasa amegusia hili wakati mwingine kujieleza, ukijisemea mwenyewe huwa kazi sana kuliko kusemewa. Sasa sisi tuwaambie ambao kwa kweli kwenye kukaakaa humu na sisi tumetangulia, hichi alichosema ni ukweli. Bunge lile lina wabunge wana CCM karibu 466. Wangapi? 466. Mawaziri hawajazidi 30. Ehe, wale wengine wote 430 wana makosa? Hapana. Eh? Hapana wale. Manake sisi ndani ya chama tunajua nada wakati mwingine mkiwa mnaelekea kwenye uchaguzi tuna vineno. Mimi sishakuwa naibu katibu mkuu, unajua. Kuna watu wengine wanaogopa kupigana na mtu mikono yote ikiwa iko wazi. Anaomba mwenzake afungwe nyuma mkono mmoja afu tupigane. We kama mwanaume simpigane tu. Kwa nini mpaka uombe mkono mmoja mwenzako hawa amefungwa? Uchaguzi utakuwa wazi. Wewe kama unajipima kweli kweli, usitafute vijisingizio. Nenda na sera.
Sasa yeye sio alikuwa kwenye waziri si kaendaje si kaendaje hizo ni sera dhaifu. Kwa sababu CCM ndio inayounda serikali na ndio imetengeneza katiba kuwe na wabunge zaidi ya 400 na mawaziri 30. Hata mwe wachawi mnaweza mka watu 400 mkagawana nafasi 30 na kila moja akapata nafasi moja. Haiwezekani. Peke yake. Hilo alipo. Kwa hiyo mimi niliona nigusie hiyo na nisisitize kwa sababu mimi mwenyewe nimeshawahi kuingia. Nilikuwa naibu waziri wa fedha, nikatoka, nikaenda wizara zingine tena, nishaikuwa waziri wa kilimo, nishaikuwa waziri wa mambo ya ndani, nikatoka. Sawa. Na nikaenda baada ya muda fulani nikarudi. Sawa. Na sasa niko tena. Ninyi mjai kuona hilo, amkuona? Sasa wale wanaofanya siasa ya wana. Tupasumere kitu.